kulipa ya kushota hizo gari. Akalipa account. Haikulipa ile pesa. Tumekuja hapa kwa sababu mimi gari zangu zilikuwa imefanya accident 2018. Hiyo kesi ilikesiwa kama mimi sijui. Wakati nilipewa degree, nilipewa degree, nikaambiwa nilipe shilingi milioni 2.5. Mimi milioni 2.5 nikaenda nikaona sitafanya kesi. Nikaenda nikaongea na hao watu wa familia. Tukaelewana. Wakaniambia niwatafutie milioni 1 na nipatie wakili wao shilingi 765. 765. Sasa hiyo 765 kuwapatia wakanipatia hii barua. Hii barua akaniambia nipitie magari zangu huku kwa auctioneer. Kuja kwa auctioneer akaniambia magari zangu ati hata nipatia gari zangu ati ameuza. Nikamuuliza wewe umeuza pesa ngapi? Watoto wangu sasa wamemvuguzwa shule. Mimi hakuna kitu kingine nilikuwa nayo ya kujikimu. Ni hizo tu magari. Hizo magari na hizo gari ni za milioni 8. Moja ni ya milioni 4 na nyingine ni ya milioni 5. Sasa nilikuwa nimewalipa 765. Sasa nikaelewana na familia. Tukaenda tukachukua loan. Hiyo pesa ilikuwa ya loan ya familia tulichukua ya shamba. Sasa vile tulikuwa loan ya shamba, nikaenda nikamalizana na wakili kumpatia pesa, akaniandikia barua niletee auctioneer. Auctioneer amekataa na magari. Ananiambia hata nipea magari. Nikimwambia gari ziko wapi? Ananiambia tupande kwa kini. Sasa watoto wangu wamefukuzwa shule. Mimi sina school fees. Hiyo magari ndio ilikuwa ya kujikunikimu. Bana mimi anakuja na ananiambia hapana, mimi pesa yako tupatane kotini. Namuuliza kotini watoto wangu watakuwa wanasoma na nini? Mimi watoto wangu watakuwa wanakula nini? Kitambo nikienda kotini, hii kesi ilikuwa ya Novemba last year, kutoka July next year. Tumekuwa na mention moja. Alafu tena tumetumwa tena twende May this year. Sasa May this year 26 na tena wameahirisha. Imesemekana hata haitujui date. Tumeangalia kwa system inaonekana hatujui kesi. Sasa mimi nauliza nitapata haki aje? Watoto wangu watasoma aje? Mimi nilichukua loan ya shamba ya familia. Wakati niliwaelezea gari zangu zimeshikwa, wakaniambia sawa, wanataka pesa ngapi? Wanataka milioni 2.5. Tukachukua loan ya milioni 2, nikapatia wakili 765, kumpatia 765. Akaniandikia hii barua, enda upelekee auctioneer akupatie gari zako. Kuja kwa auctioneer amekuwa akinizungusha, ananiambia si yuko, ananiambia kuja kesho. Sasa leo nimemhofania. Sasa nimefika hapa kuingia ndani, ananiambia yeye hajui hiyo gari aliuza, mimi niende kotini. Sasa namwambia ni sawa, nitapata justice kotini, lakini nikipata justice watoto wangu na familia yangu watakuwa wanakula nini? Sasa mimi sijalipa nyumba, nimesaidiwa na marafiki mpaka wamechoka kunisaidia. Sasa sina kitu ya kukula. Sasa watoto wangu ndio hawa walienda shule wakarudishwa, wakaambiwa hapana, hamtasoma juu hamjalipa school fees. Nimeishi kwa kubebeleza walimu, wamesoma hizo masiku juu ya kubebelezana. Magari zangu ziko na huyu auctioneer anaitwa Shadow. Huyu Shadow auctioneer amekatalia magari zangu, gari za milioni. Mimi naitwa Purity Karimoni. Niko hapa kwa niaba ya ndugu yangu, amenyang'anywa gari zake. Ilikuwa ameauctioniwa na tukatafuta pesa, tukachukua loan na shamba, tukatafuta hiyo pesa na tukalipa huyo lawyer 765,000. Akasema ni hivyo tumemalizana, na akapigia huyu auctioneer simu hizo gari zisiende. Na tukufika hapa auctioneer naye akasema gari zimeenda. Ni uchungu sana ukisikia gari zimeenda, pesa ikiwa kwa mfuko. Leta tuliarais gari imeuzwa mwezi wa 11. Kwa hivyo haikuwa imeuzwa. Ameuza tu akijua pesa iko kwa mfuko na akaendelea kuuza. Hiyo ni haki kweli? Sasa watoto wako kwa nyumba. Tunaishi nyumba ya 1 bedroom. Watoto 8, wanaume 2. Tunaikukula ni shida. Hakuna pesa, hakuna kazi nyingine hao wanafanyaga. Ilikuwa ni hiyo tu. Hakuna pesa ya kutulisha. Marafiki wangu tusaidia wameshoka. Sasa tunaongea hivyo 7 inaenda kukunywa maji. Juu hakuna pesa ya kulipa ile loan tulichukua. Inaenda kukunywa maji. Hata mtoto huyu siku ya leo akufe hapa, hana mahali pa kuzikwa. Ni haki kweli? Mtu akichukua mali yenu yote
ananyonga mtoto mmoja kwa mmoja, anaua vision ya hawa watoto, na watoto wake wako shule. Sasa tuko hapa, hata tutoke hapa hatujui mahali tunaenda. Nyumba zote zimefungwa, watoto wote wamefukuzwa shule, hata hauna pesa ya kuenda kidogo tu ende ukaongelelee mwalimu na Jina langu ni Goma Enete.